Naumia, nateseka, sipati picha nikiwa karibu yako, tukicheka na kufurahi. Uliniita Mary, Mary, nikakuita Shiza na tukahidiana tutapendana. Mariam, najua unanipenda sana, lakini hata mimi nakupenda sana na sana tu. Na ningependa penzi letu lisiishie njiani, yaani mimi na wewe mpaka mwisho kileleni. Baby, upendo wangu kwako ni kama maji bafuni, ukiyavulia nguo sharti yaoge, na sio kama mvua inyeshavyo kusubiri majira. Nakupenda sana. Nakupenda zaidi mpenzi wangu. Naumia, nateseka, sipati picha nikiwa karibu yako, tukicheka. Abeli, kama unavyojua msela wangu, ni siku 5 sasa sina kitu mfukoni, na hata mkono kinywani. Umekuwa kama mchezo wa bahati. Sema nini leo? Ama zangu ama zao. Isa, mbona wewe mgumu sana kuelewa? Nikwambia mara ngapi kwamba wizi ni mbaya? Wewe ni mtu gani usioelewa? Nilijua utakuwa upande wangu, lakini hata hivyo huna cha kunisaidia. Ni mwenyewe kidume najiweza. Isa! Isa! Huyu kweli sikio la kufa. Hey kaka. Wow. Jamani, wewe ni handsome. Kaka mzuri. Wewe nani? Mbona unashoboka shoboka sana? Samahani kaka handsome, mimi naitwa Jenny na nimetokea kupenda sana. Kama utojali nipatie namba zako. Kwanza samahani, mimi naitwa Shiza. Na kuhusu kunipenda, mimi tayari nina mpenzi wangu. Sawa dadangu? Jamani handsome, unaweza ukala milo mitatu lakini mmoja tofauti. Wewe, nimesema achana na mimi. Sawa? Nina mtu wangu. Nitakupata tu. Mimi ndo Jenny. Kwani wewe nani? Lazima nikupate. Wewe ni mzuri sana. Kiwidi unaachana na huyo mtu wako.
zangu, je, mwajua ni kwa nini niko mbele yenu na nikiwataka usikivu? Sababu ni moja tu. Sisi ni wana wa Mungu na tunapaswa kujifunza yaliyo mema na ya kumpendeza Mungu. Basi kwa muda na wakati kama huu, ninapenda tufungue Biblia zetu katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22, tukianza na ile aya ya 11. Neno la Mungu linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Lakini tukienda kwenye 12 anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Maneno ya Mungu yanatukumbusha. Mungu mwenyewe anasema, anazungumza na watu wake kwamba tazama naja upesi, ujira wangu u pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwakumbusha ya kwamba yale matendo ambayo tunayafanya, yale mambo ambayo unawafanyia wenzako, kuna ujira, kuna thawabu Mungu ameweka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Unaweza ukafikiria, ukapiga picha ya kwamba yale mambo unayoyafanya sasa hivi kama ni mazuri, maana yake ujira wako utakuwa ni mzuri. Naweza nikatoa mfano kwenye mipira, tunavyokuwa tuna mashindano kwenye mipira. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunafahamu mipira. Tunavyokuwa kuna mashindano, wanakuwa wanahitaji mshindi wa kwanza, labda na mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Watu wanakuwa wengi kwenye mashindano, au timu zinakuwa nyingi kwenye mashindano. Unaweza ukawa na timu 20, 30, lakini utaona wanaingia 16 bora, mara robo finali, mara nusu finali, hatimaye wanaenda kucheza finali. Washindi wangapi? Wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Na atakayeshinda atapewa zawadi kulingana na ambavyo walikuwa wamepanga. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo kama mshindi anapewa zawadi ama tuzo fulani, na sisi maisha yetu yanafananishwa hivyo. Yale ambayo tutayafanya kama yatakuwa ni mazuri, basi siku ya mwisho atakaporudi Bwana wetu, tutalipwa sawasawa na ujira wetu. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria kama yatakuwa ni mambo mabaya ya kumchukiza Mungu, utalipwa nini? Na ziwa la moto linatungoja wale ambao tunatenda maovu. Tumrudie Bwana. Mambo ya wizi, mambo ya uzinzi, mambo ya uchawi, sio mambo ya kumpendeza Mungu. Uongo, hayo yanaweza kukufanya usiuone uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa tujitahidi kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu kama neno la Mungu linavyotukumbusha. Mwizi. Kwa sababu kuna ujira wa yale ambayo tunayafanya. Je, unaweza ukaniambia muonekano wako katika jamii ni upi? Na hilo ndio swali ambalo unatakiwa ukae na ujiulize. Usafi kwa njia ya rohoni na kuthamini utu wako. Naanza na Mungu kumshinda shetani, na nitaishi vizuri na watu. Ikiwa jamii inanipenda na kunijali kulingana na mazuri yangu, nitafunga na kusali kumwomba Mungu anizidishie baraka na neema. Basi watumishi wa Mungu, tufumbe macho kwa kumheshimu Mungu ili tuweze kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwenye haki, Mungu ikatie mahali pa juu palipoinuka. Tazama wasaa huu na majira kama haya, tumeweza kujifunza maneno yako matakatifu. Tumeona ya kwamba wewe u karibu kuja na ujira wako pamoja na mikononi mwako. Tazama wakati huu Bwana Yesu, tusaidie kuyatafakari maneno yako, ili Bwana Yesu tukaweze kuyaishi maisha matakatifu na tukaweze kuona ufalme wa mbingu.
Tazama, wakati huu tunao watumishi wako ambao kwa siku ya kesho wataelekea katika majukumu yao mbalimbali, lakini wengine ni wanafunzi wataelekea mashuleni. Tunaomba Roho yako Mtakatifu awaongoze katika kazi zao, akibariki kila jambo alifanyao ili likaweze kupata kibali machoni pako. Na tazama, wakati huu wa usiku watakapotawanyika mahali hapa kuelekea katika vituo vyao vya kazi, tunaomba neema yako na ukuu wako uwe pamoja nao. Waongoze, usiwaache wala kuwapungukia. Walinde na kuwakinga na mabaya yote. Kupitia kwa jina Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Barikiwe na Bwana. Amina. Hodi wenyewe. Humu ndani. Nani? Jirani yako Ana. Shoga yangu, karibu. Asante. Vipi shoga yangu, kwema lakini? Kwema lakini sio kwema. Vipi, kuna nini? Yasinta shoga yangu, si unamjua Shiza? Shiza? Huyo ni mjuaye mimi au kuna mwingine? Huyo umjuaye wewe. Kafanyaje? Huwezi kuamini, huyo Shiza anatembea na mdogo wako. Yaani anafanyaje? Shoga yangu, najua umenisikia vizuri tu. Na kama unavyojua, Melia bado ni mwanafunzi. Au kisa yuko kidato cha 4. Ana, kuhusu swala la mdogo wangu, naomba uniachie mimi. Nitalimudu tu. Na kuhusu Shiza, utajua nafanyaje. Haya, ukihitaji msaada wowote usisite kunijulisha shoga yangu. Ana, unaweza ukaenda tu kwa sasa. Wewe, kisa hebu toka bwana, vipi? Vipi? Hakuna mtu yeyote? Hakuna mtu yeyote bwana. Kwani vipi? Mbona sikuelewi wewe? Acha tu ndugu yangu, kilichonikuta huko. Nyumbani penyewe bro hujalala. Abeli, huwezi amini, usiku kucha nimekesha na kimbizwa. Wewe, unasemaje? Hata kufika hapa, ni vile tu Mungu amenilinda. La sivyo, ningeshakufa. Hebu niambie, ni kwa nini wakukimbize? Unakumbuka jana ulipokataa kunisaidia ule mpango wangu? Ndio nakumbuka. Basi giza lilipoingia tu, nilienda kuiba kwenye nyumba fulani, ndipo nikaitiwa mwizi. Isa, ina maana ulienda kuiba kweli? Unasemaje wewe? Kumbuka nilikukataza. Nisikilize wewe. Huna mamlaka yote ya kuniamuru mimi. Kaka, kama umefikia huko, mimi kamwe siwezi kufa na wewe. Ufe na mimi wewe kama nani? Unavyofanya uhalifu wako, alafu unakuja kulala hapa. Utakuja uniletee majanga. Na mimi siwezi kukubali inikute hilo. Unataka kufanya nini? Na kama unaona utakufa na mimi, basi ondoka.
Wanataka tuachane, lakini wewe umekuwa kama pacha wangu. Napitia magumu, lakini Kaka, ndio umefanya nini huku nimwagia maji? Kaka! Mshenzi sana wewe. Kaka, nimekosea nini mimi? Kosa ulilolifanya ni kutembea na yule kijana. Kaka, lakini Shiza ni mpenzi wangu na siwezi kumwacha. Kaka, mimi sio mtoto tena. Umeota kiburi sasa, si ndio? Hapana. Umeota kiburi na kuuliza? Hapana kaka. Inaonekana umemshinda hata dada yako. Ndio maana mpaka amekuja kushitaki kwangu. Umeshindwa kujiheshimu. Maria, I say, wewe mtoto una balaa sana. Sasa nikusikie tena unatembea na huyo kijana. Na kama ikiwezekana, mahusiano yenu yafwe. Wanataka tuachane, lakini wewe umekuwa kama pacha wangu. Napitia magumu, lakini kukupenda wewe ni kama chakula kwangu. Hello baby, popote ulipo nisikie. Hello, popote nipitapo wasinisikie. Moyoni nikuwazie. Ukiniita Mary, takuita Shiza. Ukiniita Lovely, takuita Daddy. Wewe nimekupenda na sitaki nimpende tofauti na wewe. Tuwe kama mapacha, tupendane, tusiachane na tukawane baby. Wewe nimekupenda na sitaki nimpende tofauti na wewe. Tuwe kama mapacha, tupendane, tusiachane na tukawane.